imetufikisha, tuone kwamba ni vitu gani hatukuweza kuangalia, vitu ambavyo hatukuweza kuangazia, then we continue from there. I would like to read the word of God from the book of Daniel. And taanza na Daniel chapter 12, beginning from the first verse. At that time, Michael, the great prince who protects your people, will arise. There will be a time of distress, such as has not happened from the beginning of nations until then. But at that time, your people, everyone whose name is found written in the book, will be delivered. Bwana sifiwe. Biblia inasema kwamba kabla ya kuja kwa siku hiyo ya Bwana, kutakuwa na shida katika dunia hii, shida ambayo watu hawajawahi kuona. Experience ambayo itakuwa katika the last days itakuwa breathtaking. Ni vitu ambavyo vitakuwa ukifikiria hauwezi kuamini kwamba vitu kama hivyo vitaweza kufanyika. Imagine, Biblia inasema kwamba shida ambayo itatokea siku hizo haijawahi kutokea tangu mwanzo wa dunia. Na mimi nataka kukuambia dunia imeona shida. Dunia imeona shida. Watu ambao waliishi katika miaka ya kitambo kidogo walipatana na shida. Imagine somebody born in 1900. Uzaliwe 1900, wala watu ambao walizaliwa 1900. Catastrophes ambazo zilipita katika maisha yake, you cannot even believe. Mtu huyu unazaliwa 1900. First World War inaanza 1914. 1914 dunia inagongana, inapigana around 1914, 1915, 16, 17, 18. Inakuwa ni wakati wa vita na kutishana kwa vita. World War ya kwanza ikabeba mamilioni wa watu. Almost 70 million people died wakati wa vita hivyo. Lakini Biblia inasema kwamba hicho ni kionjo. Hicho ni kionjo. Na around 1918, 1920 kutokea the Spanish influenza. Na wakati huo dunia haikuwa na uwezo wa kiteknolojia wa kuweza kujikinga. Kwa hivyo watu walikufa kwa wingi. Sio kama vile ambavyo tunaona katika pandemic ambayo iko kama vile corona. Lakini watu walikufa kwa wingi sana. Kutoka hapo kufika hadi 1940 Second World War ikaanza. Watu wakapigana, 50 million people wakaumia, wakaweza kuangamia. Na dunia imepatana na vitu vingine vingi. Kumbuka watu kama Alexander the Great, mtu ambaye akili yake vile aliamka tu hivi akiwa kijana, 25 years or so, akakuwa yeye ni mfalme na akili yake ikaanza kupiga vita peke yake. Akapita katika dunia zote, katika nchi zote za dunia, empire zote, Babylon, Persia, Egypt, kila mahali. Akabeba upanga, akapeleka vita katika every part of the world. Dunia ikahangaika. Bwana asifiwe. Lakini kulingana vile ambavyo Biblia inazungumza, inasema kwamba hiki ni kionjo peke yake. Ukiangalia kama the great flood. Kuna flood ilikuja wakati wa Nuhu. Biblia yote nzima inazungumzia mambo ambayo yalitokea katika siku za Nuhu. Mvua ilinyesha, gharika ikaweza kugharikisha kila mtu. Lakini Biblia inasema siku za mwisho hicho kitakuwa ni kionjo, kwa sababu mwanadamu wako na dhana ya kwamba the ultimate ama kilele cha uchungu ni kifo. Lakini kuna wakati ambapo kifo kitakataa watu. Vitisho ambavyo vitatokea katika dunia, watu wataogopa sana. Hivyo ni Biblia inasema. Kwa hivyo shida ambazo utapata zinatokea katika the end of the age ni shida, sio kwa sababu kutakuwa na kifo peke yake, kwa sababu dunia imezoea kifo. Watu wamekufa kwa world wars, watu wamekufa kwa atomic bombs, atomic wars. Watu wakakafa kwa catastrophes kama natural events, yeah? Wameuliwa katika hurricanes, kumekuwa na earthquakes, kumekuwa na tsunamis, watu wamekufa. Lakini siku za mwisho, shida hizo ambazo dunia imepata hadi wa sasa, Biblia inasema kwamba ni kionjo. Kuna vitu vingine ambavyo vitatokea tukielekea mwisho wa dunia, ambazo zitakuwa zinatisha zaidi. Biblia inasema dunia hii inaisha kama nguo, kama vile nguo ya mtu uchanika ikishazeeka, hivyo ndivyo dunia inaisha. Na vile ambavyo dunia inaendelea kuisha, ndivyo shida zinaendelea kuingia katika maisha ya wanadamu. Itafika wakati ambapo watu watatamani kufa, lakini kifo itawakataa. Bwana asifiwe. Kupeana tu example ni kana kwamba unajikata kichwa, lakini moyo yani uhai bado uko ndani yako. Unakataa, kifo inakataa kukuchukua.
Bwana asifiwe. Kwa sababu itakuwa ni wakati huo ambapo watu watakuwa wanatakiwa waumie zaidi. Kuna siku ambayo Biblia inasema kwamba inaitwa the day of vengeance, siku ambayo Mungu atakuja kulipiza kisasi kwa wanadamu. Kama kuna mtu uliwahi kukosea katika dunia hii, akakwambia, yani ukaona kama umeshinda, ukamnyang'anya kitu ukaona kama umeshinda, ukampeleka kotini, ukamwekelea mambo, ukafungwa, ukaona kana kwamba umeshinda. Biblia inasema kwamba kuna siku Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi atashuka hapa, muonane na yeye kwa sababu ya kesi hiyo. Hakuna kitu ilipotelea. Hakuna kitu ilipotelea. Ndio maana tunaambiwa kwamba tutubu. Kumbuka dhambi zote ambazo umewahi kufanya na utubu kwa Bwana, kwa sababu hazijapotea, ni lazima zitalipishwa. Kuna zile ambazo Yesu alilipia kwenye msalaba, lakini dhambi ambazo Yesu alilipia msalabani ni zile ambazo utatubu. Ukikataa msamaha wa Yesu, basi wewe utalipa zako mwenyewe na Mungu atakuja kulipisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huo ambapo mambo haya yatakuwa ikifanyika, itakuwa ni ngumu, watu watakuwa na shida mingi. Biblia inasema kwamba watoto wako wataenda kwa polisi wa kushtaki unafanya kitu ambacho hujafanya, ndio ushikwe, ufanyiwe execution, uuliwe. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba maadui wa watu watakuwa ni wale watu ambao wanaishi nao kwa nyumba zao. Praise God. Angalia siku hizi watoto wanauliwa na wazazi wao, watu ambao wanawaamini. Unaamini mzazi wako na wewe ni mtoto mdogo, anakuambia fanya hichi, kumbe anakuambia ufanye hivyo ndio ukufe. Nilisikia mwingine akisema kwamba aliambia watoto waruke kwa shimo, wakaruka, alafu na yeye akarusha mawe huko ndani akawaua. Vitu ambavyo vinafanyika hata siku hizi, ukisikiliza news unaona ni kama siku hiyo itakuja kesho. It is we are just, hatujafika hapo bado. We are being ushered into the great tribulation. Biblia inasema itakuwa ni siku ya kuagonize. It is going to be around time ambapo kwamba dunia itakuwa na uchungu mwingi sana. Ni kama uchungu, Biblia inasema kwamba itakuwa ni kama uchungu wa mwanamke akienda kujifungua. Lakini licha ya kuwa itakuwa ni kwa siku chache, lakini baadaye kutakuwa na furaha. Biblia inasema kwamba kama siku hizo hazingekatishwa, hakuna mtu ambaye angeweza kuokoka, kwa sababu target kila mtu, especially wale watu ambao wanasema kwamba wanaamini, wale watu ambao wanamfuata Yesu Kristo. Itafika wakati ambapo itakuwa na shida kumfuata Yesu. Kusema tu wewe ni mtu ambaye ameokoka itakuwa ni shida kama nini. Na vitu kama hivyo vimeanza, kwa sababu enda mahali sasa useme umeokoka, enda mahali sasa ujiintroduce kama mhubiri, uone vitu ambavyo utaambiwa nyinyi ndio mnadanganya watu siku hizi, mnaibia watu ndio mjitajirishe. Kumeanza kukua na persecution dhidi ya kanisa. Ni vile tu haijakuwa physical, lakini kumekuwa na introduction mdogo. Siku itafika ambapo kwamba haitakuwa fun tena kufuata Kristo. Bwana asifiwe. Kama vile ambavyo Wakristo wa mwanzo walifuata Kristo kisirisiri, hivyo ndivyo inakuja kukua ya kwamba watu kuokoka na kumfuata Kristo itakuwa ni kuhatarisha maisha yao. Biblia inasema kwamba tunahatarisha maisha yetu kila siku. Lakini kwa sasa, kwa wakati huu ni fun, kwa wakati huu ni fashion. Actually a few like years before, kama 2010 2005 hapo, kama hujaokoka unaonekana kwamba hauko poa. Saa hii ukienda kwa mama ama watu groups fulani, useme kwamba unataka waokoke, wanakwambia sisi tumeokoka. Kama saa hii mama wote wameokoka, hakuna mama ambaye hajaokoka. Bwana asifiwe. Kila mama ameokoka. Ukimwambia Bwana asifiwe anasema amen, kwa sababu saa hii ni fun. Lakini kuna wakati ambapo only people who really and truly mean salvation will be confessing Christianity, kwa sababu itakuwa ni risk kubwa. Itatokea wakati ambapo watu wanawekwa alama inaitwa 666. Biblia inasema kwamba 666, kuna watu wanasema kwamba itakuwa pengine ni system fulani ama ni jambo fulani ambalo watu watakuwa wakifuata, ama pengine ni jambo la imani fulani, revelation fulani, lakini whatever it is going to be, Biblia inasema kwamba itakuja. Na hakuna mtu ambaye ataweza kununua wala kuuza kama hana. Na Wakristo hawafai kuwa nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawataweza kununua wala kuuza. Lakini Wakristo wanaamini kwamba kabla ya wakati huo kufika kutakuwa na kitu ambao wanaita rapture. Rapture imetolewa kwenye kitabu cha Danieli sura 20 ya 12, mahali ambapo inasema kwamba but at that time people, everyone whose name is found written in the book of life will be redeemed.
ataweza kuokolewa. So hiyo kuokolewa ndio tunaita rapture, ya kwamba Yesu ataweza kutuma malaika wake katika the four corners of the world, achukue watu wake awapeleke mbinguni, ndio wakati huo wa tribulation upite. Lakini ukisoma vizuri kama mahali hapa inasema kwamba at that time every person whose name will be found written in the book of life will be rescued. At what time? At that time. Kwa hivyo itakuwa ni exactly wakati wa tribulation. Kuna kanisa ambalo litaweza kuingia katika tribulation vizuri. Kuna kanisa ambalo litaweza kuteseka katika wakati huu, na sisi tunaona kwamba wakati huu uko karibu, ama unraveling. Na wakati ujue, wakati ambapo siku hizo zitafika kwa haraka, watu zitafanyika haraka, utajua mambo ingiana aje mpaka ukakuta kwamba tumeingia katika the great tribulation. The moment utaanza kuona dunia inazungumza kwa umoja, dunia inatafuta currency moja, tutumie dola sisi wote, ukute kwamba tunatafuta hata kukue na president mmoja, ujue tumekaribia sana siku hizo. Tunakaribia sana siku hizo. Kuna mtu ambaye atainuka ambaye anaitwa mpinga Kristo. This person is going to fight Christianity. He is going to fight everything that is godly, kwa sababu yeye atakuwa evil. Anaitwa the man of lawlessness. He is going to fight everything that is born of God. Na siku hizo ndio Biblia inasema kutakuwa kubaya kuliko vile ambavyo kumwahi kukua katika dunia yote. Siku hiyo ya Bwana itakapotokea, itakuwa ni judgment ya Mungu katika mambo yote ambayo yamewahi kufanyika katika dunia. Bwana sifiwe. For example, kila nabii ambaye aliwahi kuishi katika dunia hii aliweza kupata ufunuo kuhusu siku za mwisho. Kila nabii, every person, hata Daudi, kila mtu ambaye alikuwa na spirit of prophecy alionyeshwa the last day. The last day, kuna wale watu waliona wakaogopa sana. Kama sahi kuna nabii ambaye anaitwa Amos. Amos anauliza in the book of Amos chapter 5 beginning from verse 18. Biblia inasema, woe to you who long for the day of the Lord, who do not long for the day, why do you long for the day of the Lord? Jamaa anauliza, nyinyi ni nini inawafanya muone kama hiyo siku itakuwa ni siku ya raha? Kwa nini mnatamani hiyo siku ifike? Maana aliona hiyo siku na ilimtisha sana. Biblia inasema kwamba aliona kama ni siku ambayo mtu anakimbia akitoka katika fields, anaingia kwa nyumba ili asiweze kushikwa na kuuliwa na simba, lakini anapoingia kwa nyumba anaumwa na nyoka. Yaani hakuna mahali ambapo kutakuwa na amani. Ukienda kwenye kanisa watu wanauliwa kanisani, watu wanapata shida kanisani. Ukitoka kwenye kanisa uko nje bado ni kubaya. Itakuwa ni siku ambayo itakuwa na ugumu. Bible inasema kwamba watu watakimbia. Kuna siku hiyo ikifika, Mungu atashuka hapa mwenyewe na atapigana na watu. That is what it is written in the book of wacha nikusomee katika kitabu cha who is this person? I think anaitwa Zephaniah. Yeah, Zephaniah. Chapter 14, beginning from verse 2. I will gather all nations to Jerusalem. Verse 3. Then the Lord will go out and fight against those nations. Siku ambayo Mungu atatokea aweze kupigana na wanadamu. Itakuwa ni ngumu. Let me go ahead and read verse 4. On that day his feet will stand on Mount Olives east of Jerusalem, mount of forming a great valley. With half of the mountain moving north and half southwards. You will flee as you fled before the earthquake. Watu watakimbia kama vile ambavyo mtu hukimbia earthquake. Ukiona sijui kama ushaiona kwenye sinema ama pengine watu ambao wamekuwa katika city ambayo iko na earthquake inafanyika moja kwa moja. There is a way that people run hysterically kwa sababu haujui ni nini inaanguka na inaanguka saa ngapi. People run. Unakimbia tu hivyo bila kujua unaenda wapi. That is what is going to happen in the day of the Lord. Na Bible inasema kuna wengine waliona wakaona ni kama siku ambayo haina usiku na haina mchana, haiishi na haianzi, haina giza, haina mwangaza, imekaa tu hivyo. Ni siku ya kutisha. Siku yenyewe inatisha. Bwana sifiwe. Kabla ya siku hiyo kufika, kuna vitu ambavyo vitatokea, vitafanya mioyo ya wanadamu kufadhaika. Biblia inasema kwamba vitu ambavyo ama signs ambazo itakuwa zikitoka kwenye bahari, the roaring of the sea, vile bahari itakuwa inaguruma, watu mioyo yao inayeyuka. News ambazo utakuwa ukisikiza kwa TV ama unasoma kwa newspaper, moyo wako unafadhaika.
Bwana asifiwe. Kama kuna kwa saizi kuna climate change, jambo ambalo linatishia watu sana. Inasemekana kwamba ice caps zile ziko kwenye Arctic Circle na zile ziko kwenye upande nyingine ya South Pole. Hizo ice ni kumelt, zina melt at a very high rate. Na zikimelt tunaamini kwamba ama tunajua kwamba zinaingia kwa bahari. Maji inaingia kwa bahari. Na ujue 70% of the earth is water. Na some of this water imehifadhiwa kama theluji, imehifadhiwa kama ice, imekaa huko ikiwa kama ice. When this ice melts, it gets into the ocean, nayo ocean inakuja juu. Na we know very well, hiyo ice ikimelt yote, bahari inaweza kuflood dunia. Inaweza kuflood dunia. Siku hizo ukute kwamba kuenda coast ni ngumu, sababu coast ishafunikwa, maji kwa Mlolongo ama maji kwa Mombasa Road imeshafika Nairobi. Ukute kwamba sections of the earth ndio tu zitabaki kama hazijafunikwa na maji. Kwa hiyo you can imagine vile unaishi Machakos ukijua kwamba bahari iko na hapo Emali inakuja, inapanda. Kila siku unasikiza kwenye news, unakuta mji fulani umefunikwa, mji mwingine umefunikwa, unashangaa utakimbia wapi? Tuseme watu wanakimbilia Nairobi ama watu wanakimbia Nyahururu kwa sababu ndio high ground. Mnaenda Nyahururu mnajaa kujaa. Nairobi yote Nyahururu, Mombasa yote watu wamekimbia Nyahururu kwa sababu hapo kuko hai. Tunakaa huko sisi wote. You can imagine chakula tutatoa wapi? Kutakuwa na turmoil, days of great tribulation. Watu wakikimbia bahari, mgurumo tu wa bahari unatishia watu. Just imagine. Na Biblia inasema ya kwamba wale watu wote ambao wanamwamini Mungu, ambao majina yao yatapatikana yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, siku hizo wataokolewa. Hatujui inaokolewa namna gani. Kwanza Yesu alisema kwamba kama siku hizo hazingefupishwa, hakuna mtu ambaye angeokoka. Wacha wale watu ambao wanasema vile wanajua kumfuata Mungu, wenye hawana dhambi, hawana nini. Kama hizo siku hazingefupishwa, hakuna mtu ambaye angeweza kuokolewa. Alifupisha siku hizo kwa sababu ya wale watu ambao wameteua, wale wanaitwa wateule. Wao ndo walifanya siku hizo zikaweza kufupishwa, ndo waweze kustahimili. Otherwise hakuna mtu angeweza kustahimili. Bwana sifiwe. Lakini kuna kitu kingine ambacho kitatisha watu. Bible inasema in the book of Luke 21, Matthew 24 and Mark chapter 13, inasema siku ambayo Yesu Kristo sasa atakuwa revealed. Kwa sababu Bible inasema baada ya mambo haya yote kukua, kutakuwa na siku ambayo jua litatiwa giza. Baramwezi nayo itakuwa ni kama damu usiku, hakuna mwangaza. Nayo kutakuwa na stars zina fall kutoka mbinguni, kama vile ambavyo matunda huanguka kutoka kwa miti. Bwana sifiwe. Kwa wale ambao tumesoma kidogo, ndio maana tunapatanga tashishu na kuamini Biblia, kwa sababu tunajua star is bigger than even the earth or maybe the sun. Kwa hivyo tunashangaa hizi nyota ambazo zitaanguka wapi? Bwana sifiwe. Lakini you should not limit God to your understanding. For example, ukisoma katika the first few chapters of Isaiah ameelezea vizuri sana vile ambavyo kutakuwa siku hizo. Ujue dunia vile ambavyo tunasema the cosmos ama the universe it is wearing out like a garment, ni kuisha, inaisha kama nguo. Kwa hivyo kutakuwa na shida ya kumaintain dunia vile ambavyo inaenda, kama rotation ya dunia itakuwa imeanza kuslow down. Na tunajua kwamba the true north, ile magnetic field ya dunia itakuwa imeanza kugeuka. Kutakuwa na polar reversal. Unakuta kwamba North Pole itaenda kama inapotea hivi mpaka ikuwe do South Pole. So that really, hiyo kubadilika, hiyo polar reversal itapelekea kitu ambacho kinaitwa the reeling of unakuta kwamba dunia inayumba. Bible inasema in the book of Isaiah itakuwa inayumba kama mlevi. Dunia inayumba kama mlevi, inayumba hivi. Kwa hivyo wale ambao watakuwa katika dunia siku hizo, ukiangalia juu utaona kama nyota zinaenda. Unaona ni kama zinamwagika. Bwana asifiwe. Sasa tukio hilo Yesu akijaribu kuelezea wanafunzi, kwa sababu wanafunzi siku hizo teknolojia iko imefika mahali ambapo imefika, ama astronomy research katika mambo ya kisayansi iko imefika hapo. Kwa hivyo watu kwa tunajua star inatoshana aje. People thought that stars are just like some torches ziko kwa sky ambazo zinaweza kuanguka. Kwa hivyo Yesu tu angewaambia ama waelezee katika hiyo level ya understanding. But today we know and we know better ya kwamba it is going to be lile tukio ambalo Isaiah alizungumzia
akasema kwamba kutakuwa na the reeling of the earth kwa sababu ya polar reversal. Dunia inayumba. Sisi tukiangalia juu tunaona ni kama nyota zinaanguka, na ukishaona vitu kama hizo zikianza kutokea, kutakuwa sasa na the next event ambayo is the only event ambayo tunaingojea, the most anticipated event in the history of the earth, which is the coming of the Son of Man. Sasa kuna swali ambalo tunafaa kujiuliza sisi zote, kwa sababu Bible inasema kwamba Yesu atakapoapia, it is going to be another problem, kwa sababu watu watakuwa na shida ya kusimama mbele ya mwana kondoo. When this person appears, Jesus of Nazareth hata apia kama savior vile ambavyo tunamzungumzia huku kwa sasa, kwa sababu sasa tunasema ni mwokozi, anapenda kila mtu, ni mpole, tujifunze naye, ni mwalimu mzuri, hana fujo, hana nini. Siku hiyo akija, atakuja kama hakimu. Bwana asifiwe. Atakuja kama mfalme ambaye amekalia kiti cha hukumu, kwa sababu Bible inasema ya kwamba atawahukumu walioko hai na wale ambao wamekufa. He is going to judge the living and the dead. Kwa hivyo akiapia kwenye sky, itakuwa ni shida nyingine, kwa sababu very few people will be able to stand before the Son of Man. Siku hizi ukiuliza watu wanasema Yesu ni mzuri, nampenda nini, nampenda Yesu, ameniokoa. Wakisimama kwa kanisa, wakisimama kwa basi, wakisimama kwa events, wanasema Yesu vile ambavyo wanampenda. Siku hiyo ikitokea, Bwana anasema kwamba ni watu wachache wataweza kusimama mbele yake. Just standing before the Son of Man. Will you be able to stand before the Son of Man? Ndio maana siku hizi ujiandae. Kusikue kuna kitu ambacho atakuwa akikuhukumu kwa sababu yake. You should not be judged of anything before him. Na ukumbuke kwamba sio kwa sababu ya vitu ambavyo umefanya ama hujafanya, lakini ni kukiri na kuoshwa kwa damu yake takatifu. That is the only way you'll be able to stand before this person. Atakuja kama mtu wa vita, vile ambavyo anaitwa the Lord of Hosts. Hivyo ndivyo atashuka. Siku hiyo itakuwa ni siku ya vita. Watu hataweza kusimama mbele zake. Na Biblia inasema kwamba akija sasa, atakuja kuleta hukumu. Ndio siku hizo utakuta wapasta na watu ambao ni wahubiri, ambao walihubiri neno la Bwana kwa nguvu na uweza, wakafufua watu ambao wamekufa, wakaponya watu ambao walikuwa na magonjwa tofauti, wakaombea watu, wakaekelea mikono, maisha yao ikabadilika. Lakini wakienda kwa Yesu siku hiyo, Yesu anawauliza, mnafanya nini hapa? Nyinyi ni kina nani? Wanamwambia Yesu, acha hizo Bwana. Tumekuwa na wewe, tumekuhubiri, tumefanya miujiza kwa jina lako. Tumefufua watu kwa jina lako. Alafu sasa hii unakuja kutuambia hautujui. Yesu atawaambia depart from me. Yaani ile kukuambia toka kwangu ni kama na kuthreaten. Ukikaa hapa kuna kitu kitakutokea. Kwa hivyo watu wataondoka kwake, na Bible inasema many will be offended because of that. Kuna wengi ambao watakwazika, watashangaa, huyu ni ile Yesu tulikuwa tunaambiwa. Kwa sababu people will not be able to stand before the Son of Man. Ndio maana tunasema kwamba before you go even deeper into the words of God, to the word of God and the ministry and vitu vingi ambavyo vinafanyika katika Christianity, kabla you indulge yourself in all those things, healing, crusades, nini, ni vizuri kwamba mjuane na Yesu kwanza. Ni vizuri mjuane na yeye kwanza, muongee, mjuane, kwa sababu kama siku hiyo akitokea hamjakuwa mkiongea, siku hiyo mtaongea nini? Bwana asifiwe. Ni kama rafiki. Yeye alisema kwamba sitawaita watumwa, I will not call you servants anymore, I will call you friends because you know everything about me. That means you should know everything about Jesus. His character, his demeanor, everything about him. Not necessarily the word and the theology that is in the world siku hizi. Unafunzwa mambo mengi, ni vizuri na ni mazuri, lakini kabla ufike hapo, know the person of Jesus Christ. Jua Yesu kwanza moja kwa moja, ili kwamba mkue mnazungumza, mnajuana. Siku hiyo ikitokea, mtaweza kuongea. Lakini kama hamuongeangi, ni nini nakwambia ya kwamba ukienda mbinguni mtakuwa mnapiga story gani na Yesu sasa? Imagine Yesu amekuja sahi, mmekaa hapo mahali umekaa, muanze kuongea, mtaongelea nini kama hamuongeangi? Kama hamuongeangi ni kumaanisha hamjuani. Na kama hamjuani hamuwezi kuishi pamoja. At that time hata akikuona, mkionana, mta surpriseana na shangaa, wewe ni nani? If you don't know him now, you will not be able to be happy when he comes, and that will be the problem of many. Tutaona ni kwamba ni kweli shida zimeisha, Yesu ametokea hewani, lakini sasa huyu mtu tutamhando aje? We don't know him. He is coming in his glory and in his power.
but we do not know that power. Ile love ambayo tunaifeel sahihi ya Yesu Kristo, siku hiyo itakuwa ni ghadhabu ambayo itamwagwa katika dunia. Sahihi ile kitu ambayo imemwagwa kwa dunia ni upendo wa Mungu, ni upendo wa Mungu, the love of God. Kila mahali tukienda kuombea Yesu anakupenda, uko na shida gani tunakuombea unapona, uko na shida gani tunakusaidia, tunakupatia chakula. Unakuta watu wanaenda kwenye children's home wanapeana nguo, watu wanaenda kwenye mitaa ya mabanda wanapeana unga, wanasponsor watoto wao, wanawapeleka shule, tunaonyeshana upendo wa Bwana. Lakini itafika wakati ambapo ule upendo utakuwa exchanged sasa na ghadhabu ya Mungu, kwa sababu upendo utakapochukua watu wake ambao wanataka upendo, the men and the women of love, watachukuliwa wakati wa the great harvest, ile siku ambao ni ya kuharvest ama kuchukua wanadamu wote ambao walimpenda Bwana, ambao wameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wakati wakishachukuliwa sasa, itakuwa sasa ni ghadhabu sasa nayo ikujia watu wake. And in that time, that is when God will separate himself from darkness. Ile tu miracle ya kwanza ambayo Mungu alifanya, alisema let there be light, and there was light. And he saw that light is good, and he separated light from darkness. Darkness he called night, and light he called day. Hiyo ndo kitu ambacho Mungu atarudia katika siku ya mwisho. Bwana sifiwe. It is good for you to know ya kwamba Mungu atajiseparate na giza. Mungu ni mwangaza. The Bible says that he lives in inapproachable light. Ile mwangaza ambayo anaishi ndani yake, hakuta giza ambayo inaweza kusurvive pale. Vile tu alifanya, atajiseparate, atatoa mwangaza na aweke giza kando. Wale watu ambao wataenda kwenye giza ni watu ambao wameishi kutenda matendo ya giza. That is why kila mtu miongoni mwetu amefanya matendo ya giza. Bwana sifiwe. Apart from wewe ambao unaona hujatenda, wewe ni mzuri, Bwana akubariki. Lakini most of the people tumekuwa na past, tumeishi maisha machafu baadaye kabla ya kujuana na Yesu Kristo. Lakini baada ya kumjua tukaweza kuoshwa, tukatoa ule ugiza, tunaishi katika Yesu. Kwa hivyo sasa tusirudie maneno ya giza, kwa sababu Mungu anaposeparate yeye mwenyewe na giza, wewe hauwezi, kwa sababu ati Mungu anakupenda, hawezi kujichanganya na giza kwa sababu anakupenda. Therefore have kujiseparate kutoka kwako. Na akijiseparate ni kumaanisha atafunga mlango. Ile mlango unasikia itafungwa mbinguni, sio lazima ikuwe ni physical door, lakini inaweza kuwa ni a door to a dimension. Ile mahali ambapo tutapelekwa ni dimension fulani, ambayo ni kama vile ambavyo Bible inasema kwamba kuna kuwa na valley, a great valley between the dead and the living. Hiyo valley doesn't have to be a physical valley. It is a valley between the living and the dead. It's a dimension. Kuingia kwa the dimension of the spirit na kuingia kwa the natural ama the physical. There is a valley between the supernatural and the natural. Hiyo valley doesn't have to be physical. Hivyo ndivyo itakuwa mbinguni. It doesn't have to be, the door that will be shut doesn't have to be physical. Lakini ni ile mlango ya kuzuia mwangaza usichanganyike na giza. Ni kuzuia mchana usichanganyike na usiku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama vitendo vyako ni vya usiku, kuna mahali ambapo utapeleka vitendo hivyo. And I believe that kwamba ile mambo ambayo itakuwa ikifanyika kwenye hell, sio lazima ikue kwamba ni moto peke yake ambao utakuwa umekichomeka pale. I think moto itakuwa ni kama tu vile unaongeza chumvi kwa chakula, lakini chakula yenyewe ishapikwa. Mateso ambayo itakuwa kwenye hell tayari unaweza kufikiria. It doesn't have to be fire. Fire itakuwa tu ni kama kuongeza chumvi. Kwa sababu hata Yesu anapozungumzia hell, hakuzungumzia hell sana akiassociate na moto. Lakini Biblia inasema every time Jesus said that outside there there is gnashing of teeth. Bwana asifiwe. Kuna ile kusaga meno. Yaani alikuwa anamaanisha kuna shida nyingi kule. You can imagine mtu ambaye ni kama example, mtu ambaye ameshikwa kwa sababu hajavalia mask, ama ameshikwa anazurura usiku kwa sababu amechelewa. Anashikwa, anapelekwa kwa polisi, lakini unajua kwa sababu pengine hakuwa na pesa ya kuwapatia hongo, akapelekwa kotini, akapelekwa jela. Ukipelekwa jela kwa sababu ya makosa ya kutovalia mask, na kuna watu wako jela saa hii kwa sababu hawakuvalia mask, kwa sababu walichelewa, walishikwa sabaya, kwa sababu walishikwa na curfew. These people are not capital offenders. Unaona? Lakini wako kwenye jela, na wakiingia kwa jela wanapata people who have committed murders.
wanakuta highway robbers, wanakuta watu ambao wamefanya vitu viovu, rapists, watu wote wa aina hiyo wako huko, lakini pia wao wamejipata nao pale. What kind of punishment do you think it is? Ukichanganyishwa na watu kama hao, it is the same thing that is going to happen in heaven. You'll find that people who are not that bad, but because they have actions and acts of evil ndani yao, watahave kupelekwa kwenye upande wa giza, na upande ule wa giza watakutana na viongozi wa rebellion, watapatana na marapists, watakutana na homosexuals. So you can imagine living with those